wakina Ali Kamwe, wakina Pacome wengine au maana wamepaka mablichi wale, hawatambuliki kwamba wako vipi, sura za Zeleki ziko vipi vipi. Kwa hiyo wao wafuate historia na wasome historia vizuri, kwa sababu sawa, Yanga mmeshinda goli 4. Simba mbona mliuzungumzii Simba kumpiga mtu 7? Kwa sababu yule ni Mwarabu. Mwarabu ni binadamu na ni mtu. Ile ni wanasema kwamba wamemfunga mtu ambaye renki wapo juu, wamempita lakini wamempiga goli nyingi, ni heshima. Simba alimfunga Oroya, alikuwa ni namba 6. Simba alikuwa yuko 12. Alimpiga 7 yani ile 7 weekend, alimpiga ile weekend namba 7. Yani ukiweka mkono namna hii, ile ni 7 imejichora. Alikula 7 pale Lupaso. Na sio 7 tu, na mpira mwingi kapigiwa. Sasa wewe ukitaja umeshinda goli 4. Hizo mbona kawaida tu, Simba anachukua watu, Platinum anachukua 4 pale. Hizo 4 AS Vita alichukua 4. Hizo ni kawaida kwa Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wao wenyewe wasema maskini akipata makalio ulia mbwata, ndo haya sasa tulio yao na juzi mpaka watu wa ekti kuzimia. Wanasema amezimia, kumbe ana ekti kuzimia. Maana yake ndo hii, kwa sababu Simba si mara moja alikuja Waarabu akachukua 3, kaja Mwarabu tena yule Almerick alichukua sio 3 sio 4, alikuja Platinum alichukua 4, walikuja Svita akachukua 4, alikuja Kaizer Chiefs ile ya moto kabisa kachukua 3, mpaka eleweki, yani haelewi. Sema wao watu upande wa pili wakaicheza ile mechi yetu, maana ile mechi ilikuwa goli 6 tushaiona kabisa. Lakini wale watu upande wa pili kule Vyura wakaja wakaicheza mechi yetu, wakazipunguza goli wakatika 3, kwa sababu wao ni kawaida yao kucheza na majini. Lakini licha hivyo tukasema all in all hamna shida. Wakaja wengine hapa wakajitupendekeza pendekeza kwa chukua zao za kutosha. Akaja Oroya, tukamwambia sisi brother, katika hatua hii sisi hatuna masiara. Akachukua 7. Oroya akaambiwa kawape salamu wenzako. Nadhani Oroya alifanya kitu kizuri sana. Akaivunja paka timu. Yule bwana akasema kwa hii aibu nilipata mimi, navunja timu. Simba kaenda namba 5 pale. Yaani Oroya alimpa points credit na Simba kwenda fanyaje, nafasi ya 5, kwamba yeye ni bingwa mzuri wa kuwafunga watu. Hebu niambie katika historia yako tangu azaliwa, katika klabu bingwa ile, ni timu gani uliiona iliyofungwa goli 7 pale Lupaso? So Lupaso katika ile michezo imezidi goli 5. Labda miaka hiyo ambayo tujazaliwa huko miaka apeli. Lakini katika ile kombe tangu lianzishwe, sijaona mtu akachukua goli 7. Lauzinho, kitu ambacho wanakijadili sana, anakuambia kwamba kwa kipindi Simba ambayo ilikuwa vizuri, wanaita ile Simba kampa tena, hatujaona ile umoto wenu wa kumfunga Mwarabu hata goli 4 pale pale Lupaso. Wao ndio wa kwanza kumfunga Mwarabu pale Lupaso, goli nyingi zaidi na mpira mwingi zaidi. Sawa, unataja Mwarabu. Mwarabu wa wapi? Kuna Mwarabu wa shelisheli, kuna Mwarabu wa uza magimbi, kuna Mwarabu wa uza kashata, kuna Mwarabu wa uza sukari. Sisi tuwafunga Mwarabu ambao wenye akili zao. Wewe unamfunga Almerick yule Msudani wamechanganyika, yule ni Mwarabu ambaye mwenye rangi nyeusi. Unamfunga Mwarabu wa Al Ahli. Chuma mbili kala pale. Japo limetoka draw, lakini chuma mbili alichukua. Kala chuma moja yule Mwarabu akaja. Kala chuma Al Ahli wale wa moto. Umeelewa? Yule pale ni Mwarabu ambaye katika soka anajulikana. Boss Daddy huyu, papatu papatu yule na kupigwa nini mwaso ule, wenyewe wanasema uvungu ni wamemtia sui, wamemtia maji ya nini wale watu wale. Kuna nini, kuna uchawi mmoja unaitwa Shakizi. Shakizi ni uchawi ambao yani ukiingia kwanza, first of all, mkianza tu mpira lazima upigwe nje. Ukipigwa nje ule mpira, kwamba wale washatega vitu vyao. Na ukiangalia ile mechi, mpira ulipigwa nje kwanza. Alafu ile Shakizi, kuna kitu kinapigwa pale, mnachanganyikiwa, mnagombana ni pasi na sababu tu. Yaani mzozo mkagombana wachezaji, mzozo mkagombana nani? Coastal Union alishaifanya hiyo. Mechi na Yanga Afrika hao wakala chuma 3 tu 3. Hawakujijua tu. Coastal Union alishaifanya na Azamu. Mimi nazijua hizo kodi. Watu wakapigwa Shakizi, wagombana wenyewe kwa wenyewe. Ndio ule uchawi ule chezeka juzi, ile ni Shakizi. Wenyewe sisi tunaita Shakizi watu wa pwani. Yaani mnagombana pasi na sababu, yani muelewani. Mpaka ukakuta mashabiki wameingia pale, wanataka kuwapiga wachezaji wao. Ile ni Shakizi. Kwa hiyo Yanga wao wacheka tu. Kwamba washatega vitu vyao, watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Vile ni vitu vya kawaida, tunaelewa. Ile ikipigwa mpira ule neutral, ikitolewa ile makando makando, watu kuingia nyuma mlango, watu si kuruka ukuta. Ikipigwa ile neutral, mimi nadhani Yanga atapata tabu sana. Ikitolewa yale mavuazi vuazi yale ajabu ajabu, ukapigwa ile mpira wenyewe naturally, ukutolewa uchawi ukatolewa nini, yule utamwona pata tabu. Ile mechi angepata tabu na wale Waarabu angechukua 4 pale. Lakini kwa sababu wameshafunga miguu,
wenyewe wajisifu mtu kiambao umeingia kwenye mfumo, mfumo baba vile umeingizwa kwenye nini? Kwenye kodi za watu, kodi ndo zile umeingia kwenye chumba, umepigwa dawa kule, ujielewi. Umeipigwa mvuazi shakizi ujielewi. Watu wacheza na mpira. Watu wacheza na nini tu zile mingo tu. Watu mpira ucheza pale pale. Goli nne zile zimeingia. Msemaji anakuambia kwamba vitu ambavyo mnavyovifanya nyinyi ni kama wakubwa jinga. Mshazoea kuongea maneno hivyo, kwa amewaita wakubwa jinga. Wakubwa jinga, wakubwa jinga ni wao, kwa sababu kama wakubwa jinga walianza wao mechi na na wani USM Alger wale, wakatoka 2-1, si ndio? Wale mabingwa ni USM Alger. Walipigwa 2-1, wakasingizia Simba wameleta mvua. Kama sio upumbavu ule nini? Kwamba wao wameletiwa mvua pale, kwamba Simba ndio imefanya mavuaza vuaza, sio uchawi. Wengine mpaka walia, watu wazima wenye akili zao walia, Simba umetufanya nini? Sio nini? Wakasingizia Simba ndio waleta mvua. Hivi Simba anaweza kaleta mvua kwenye mechi yenu? Kama sio wao ule ukubwa jinga wao, nao utaja wao, si ndio huo aliuanza? Sasa sisi tunaumalizia ukubwa jinga kwamba hapo hiyo mechi yenu fanyeni hivyo hivyo katika hizo timu nyingine. Lakini tena next time mkileta ujamaa huo, watu yani, yani tuseme ngoma ngaki ngaki. Yani wewe ukitupa hivi sisi tutatupa huku. Ukitupa huku tutatupa huku. Ukicheza mechi zetu sisi tutacheza zako. Ubaya ubaya. Lakini tunachosema kwamba wasijinadi. Hivyo vitu ni vikawaida. Wao wanapita nini zile njia za Simba. Simba tume yani Simba tumepita hizi robo finali ambao hata yani mshabiki wa Simba yani kwenye robo finali, yani kumtajia robo finali. Aona kama umemtajia kama Simba kufuzu nini? Group stage. Simba mwana Simba sasa hivi ana shauku kuingia nusu finali. Aingie finali, lakini usimtajie robo finali. Wao mpata robo finali waanza kucheza usiku kucha ulali wazimia. Vitu ni vya kawaida. Ndio maana ukaambiwa timu ndogo ni timu ndogo. Ndio maana alipomfunga timu kubwa goli 5, akaweka mpaka mabango. Leo hii Blackpool akimfunga Man City goli 6 lazima atashangilia. Lakini Man City akimpiga Blackpool goli 7 ataona hichi ni nini? Hichi ni kiswala tu hichi, kama kawaida yangu kukifunga. Kwa hiyo ndio Simba. Simba alivompiga 5 sisi atakupiga nini? Atukuweka mabango. Tulimpiga 5 2012 pale. Tena 5 mtungi. Timu akakimbizana akapigana bakora pale. Lakini sisi kawaida tukuweka mabango wala tukutu nini? Atukuweka nini kitu chochote. Tunaona nini? Ni vitu vya kawaida. Lakini kwa wao walitufunga goli 5 wakaika mabango. Hiyo ndio sifa ya timu ndogo. Ndio ile timu kubwa ndio sisi. Sisi huwa tunamuua mwizi kimya kimya. Tupigage kelele, wao wajinasibu wajinadi waenda kwa Mwarabu kumnyoa. Tutaona hiyo Ijumaa waende kwa Mwarabu kumnyoa, kama Mwarabu ni mpuuzi kule. Aende tu from nowhere Al Ahly. Kwa sababu Al Ahly tushacheza nyo, tumeona Yanga wamefuzu, tunawasubiri Simba. Tumesikia press mbalimbali. Yanga yenyewe wamefanya press kuelekea mchezo wa mwisho, lakini Simba wamefanya press kuelekea mchezo wa mwisho. Lauzinho, tumeona wasemaji wakisema wakijinadi na maneno hayo. Wameanza press ya Simba ikiwa Mohamed Ali akawatumia ujumbe Yanga, lakini Yanga akashindwa kukaa kimya, akaamua kujibu ujumbe huo. Wewe unauzungumziaje Lauzinho? Ni kweli nimesikia ujumbe Ahmed Ali aliongea vitu vya pointi kuhusu soka letu, kwa sababu Simba kama Simba ni baba wa soka hapa Tanzania. Na ukitaja Simba umeimention big brand. Na ukisema big brand ni kwamba ni timu ambayo imejitafuta na ikajitengenezea jina kubwa sana katika hii miaka takriban hii miaka 6 ya sasa hivi. Kwa hiyo niliona mjadala jana Ahmed Ali aliongea pointi zake, na ukiangalia ni kweli Simba ni timu ambayo inapaswa kufunzwa au kufuatwa, kwa sababu Simba leo hii ililetea heshima ligi yetu ya Tanzania kupeleka timu nne, kwa sababu Simba alipata pointi nyingi na leo akaingia kwenye top 10 za timu kubwa barani Afrika. Yuko nafasi ya 7. Sasa hivi anashika nafasi ya 5. Sasa hivi nafasi ya 5 as usual. Na pia katika hiyo nafasi ya 5 Simba pia alishiriki katika African Football League. Ni ligi ambayo imeanzishwa na Simba alipata chansi ya kushiriki kwa sababu ni timu nini? Timu kubwa, ameiletea heshima Tanzania, ameiletea heshima soka letu la East Africa, na ni timu ambayo katika mfululizo wa kuingia robo finali iko hai, ni timu ya Simba Sports Club. Ukiangalia timu nyingi haziku maintain status yake ya kushiriki back to back
kushiriki katika robo finali, kuingia na kuingia katika mfululizo. Lakini Simba ameweza kufanya kitu hicho na Jumamosi inshallah biidhinillah au bikudratillah inaweza kufanikishwa kuingia tena katika robo finali ya 4 mfululizo. Kwa hiyo ukitaja Simba umeitaja big brand. Kwa hiyo nimemsikia leo afisa habari wao Ali Kamwe, tuseme kijana Ali Kamwe akibwabwaja bwabwaja pumba zake zile ambazo akijinasibu kwamba wao ndio timu kubwa, wao ndio timu sijui ya wameingia wa kwanza sijui robo finali, sawa mmeingia kwanza robo finali lakini mlimaintain status yenu ila kuingia robo finali mkafika hatua za juu. Mtajua waliingia robo finali hatua hizo sijui ni 63 sijui ni mwaka gani. Lakini sasa hivi wao wameivunja ile rekodi yao kwamba ya kuingia tena robo finali kwa kipindi cha takriban miaka mingi. Lakini Simba Sports Club anataka tena kuvunja ule mwiko wa kuja kuingia nusu finali kwa sababu Simba amecheza nusu finali CAF Champions League. Hiyo kitu ni dhahiri shahiri na inaeleweka. Kwa hiyo Simba anachotaka kukifanya kwa sababu ile hatua robo finali Simba alishaingia, na Simba hiyo hatua ya robo finali sasa hivi ameivunja ule mwiko na ameingia mfululizo kwa takriban miaka mitatu. Na sasa hivi Simba anapoelekea anataka kwenda kuvunja mwiko wake wa kuingia nusu finali miaka ya nyuma, anataka kuvunja ule mwiko ili atembeze historia nyingine ya kwenda finali. Kwa hiyo hawa vijana ambao hawajui historia